Halo halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana mishono mipya, tuangalie mishono mizuri na classic. Subscribe kama ni mara yako kwanza kukutana nasi katika channel yetu ipendwa. Pia like video hii kwa video nyingi zaidi. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share kinaweza kuona angalia video hii hadi mwisho. Mpenzi mtazamaji, enjoy.